wanga juale. Oh, akatamba lanke lang. Hey, kalungi. Oh, ay, kuchu kuchu. Orr. Nitakupa dawa. Utaenda kuweka kwenye hiyo nguo. Umenielewa binti yangu? Ndio. Warema! Warema! Warema mama, warema! Una matatizo kibao. Sasa unatakiwa unionyeshe picha huyo mumeo. Huyo unataka uone. No, no, no. Wende, nionyeshe ukitoka hapo wende utoe picha hiyo. Ukishaitoa. Unatakiwa unatoe hiyo picha yake hapa. Picha inatakiwa hapo nione. Alafu uende ukaitoe ulete picha yake. Kuchir kichir. Ndio huyu. Ndio huyu hapo huyo. Ndio utakuwa umekosea. Utakuwa umekosea binti, siamini macho yangu. Hapana, mganga ndio huyu. Ndio huyu hapa huyu nataka huyu hapa mimi. Ndio wewe wangu mimi. Kila kitu ndio ndio huyu. Hujakosea? Ndio huyu hapo. Mimi ndio nataka nisikilize mimi awe mume wangu mimi. Binti unajua unacheza na moto. Unajua unacheza na moto. Unajua uliyemleta huyu ni nani? Huyu mimi ni mwanangu. Ni bwana. Mgangaji gangi Maranda. Maranda! Mgangaji gangi. Kumloga kote huyo kijana. Bado amekuchukua nawe. Unajua kwa huyu ni mume wangu. Unalijua hilo? Sasa binti umeyakanyaga. Bintu meyakanyaka, bintu meyakanyaka. Bintu meyakanyaka, mume wangu. Unakuja kuloga mume wa mganga. Eh? Umeyakanyaka, binti. Umeyakanyaka, binti. Maranda! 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 Mke wangu. Kuja, kuja, kuja. Unakula kuku. Hey. Unakula kuku sio? Oh. Unakula kuku sio? Yaani mke wangu kwa kweli nisameni. Nilipitiwa tu. Ulipitiwa sio? Mm. Kweli nimeamini mganga ajigangi. Mganga ajigangi unanisaliti. Oh, hata mimi. Hapana bwana nisameni, nilikuwa ni upwiru. Ni upwiru sio? Eh? Nisameni. Ni upwiru sio? Nisamee mama. Sawa mke wangu. Sawa, acha nisamee. Mganga. Akuchu, akuchu, akuchu. Baranyana no. Arr, arr. Ungeniambia tu bana, tu wawili na nani? Eh? Na nani? Gani. Mimi huwa si shehi. Sasa huyo mtoto kweli unamfanyia hivyo jamani kweli? Sawa, mpeleke ndani huyo mtoto. Peleka ndani. Peleka ndani. Beba. Kucha. Yule demu wa kule na ni kufanyia hivi wa mpando. Inuka. Kwenda.
Kwa hiyo haka nikapeleke wapi baby? Peleka chumbani, peleka chumbani. Nikapeleke chumbani. Na kubadilisha samaki wote kutafuna wewe. Ah wewe ni samiwa na. Peleka. Na hakuna kumzagamua. Eh? Hakuna. Peleka kafanye kazi. Ukiondoka na kazi. Peleka kafanye kazi. Ukiondoka na kanyosha. Na kanyosha sio eh? Yaani mganga ajigangi nasalitiwa mimi. Nasalitiwa.